Na mpendwa mfuatiliaji wa masomo haya, ninakusalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Karibu katika kipindi cha kesha la asubuhi, ikiwa leo ni Aprili 29 mwaka 2023. Somo la leo linasema kitovu kikuu cha mvuto. Ni somo ambalo limejengeka katika kitabu kile cha Yohana Mtakatifu sura ya 12 aya ya 32. Neno la Mungu linasema, nami nikiinuliwa juu ya nchi, nitawavuta wote kwangu. Ujumbe wa malaika yule wa tatu unahitaji uwasilishaji wa sabato ya amri ya nne, na ukweli huu lazima uwasilishwe kwa ulimwengu. Lakini kitovu kikuu cha mvuto, Yesu Kristo, hapaswi kuachwa nje ya ujumbe wa malaika yule wa tatu. Kristo amefanywa kuwa wa pili na wengi ambao wamejishughulisha na kazi kwa wakati huu, na nadharia na hoja za wanadamu zimepewa nafasi ya kwanza. Utando umeonekana kuwa mbele ya macho ya wengi wanaojitaabisha katika kazi hiyo, kiasi kwamba hata walipoiwasilisha Torati hawakuwa na maoni juu ya Yesu, na hawakuwa wametangaza ukweli kwamba pale dhambi ilipozidi neema iliongezeka sana. Ni pale katika msalaba wa Kalwali ambapo rehema na ukweli vilikutana pamoja, ambapo haki na amani vilibusiana. Mwenye dhambi sharti aelekeze macho yake kuelekea Kalwali daima, na kwa imani sahihi ya mtoto mdogo lazima adumu katika wema wa Kristo, akikubali haki yake na kuamini rehema zake. Watenda kazi katika kazi ya ukweli wanapaswa kuwasilisha haki ya Kristo, si kama nuru mpya, bali kama nuru ya thamani ambayo watu waliipoteza kwa muda. Tunapaswa kumkubali Yesu kama mwokozi wetu binafsi na anayetupatia haki ya Mungu katika Kristo. Hebu naturudie na kutangaza ukweli ambao Yohana ametuonesha. Hili ndilo pendo, si kwamba sisi tulimpenda Mungu, bali kwamba alitupenda sisi, akamtuma mwanawe kuwa kipatanisho kwa dhambi zetu. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 4 na mstari wa 10. Katika upendo wa Mungu kumefunguliwa vena ya ajabu sana ya ukweli wa thamani, na hazina za neema ya Kristo zimewekwa wazi mbele ya kanisa na ulimwengu. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu, hata akamtoa mwanawe pekee. Yohana Mtakatifu sura ya 3 aya ya 16. Ni upendo wa namna gani huu? Upendo wa ajabu, usio kifani, ambao ungemuongoza Kristo kufa kwa ajili yetu hali tungali wenye dhambi. Ni hasara iliyoje kwa mtu anayeelewa madai yenye nguvu ya sheria, na ambaye bado anashindwa kuelewa neema ya Kristo ambayo inazidi sana. Ni kweli kwamba sheria ya Mungu inadhihirisha upendo wa Mungu inapohubiriwa kama ukweli katika Yesu. Kwa maana zawadi ya Kristo kwa ulimwengu huu wenye hatia lazima izingatiwe kwa kiasi kikubwa katika kila mahubiri. Si ajabu kwamba mioyo haijayeyushwa na ukweli pale ukweli unapokuwa umewasilishwa kwa hali iliyopoa na isiyo na uzima. Katika tafakari zaidi, mwandishi anauliza, inamaanisha nini kushirikishia wengine ukweli wa Biblia kama ulivyo katika Yesu? Na kwa nukta hiyo, mpendwa mfuatiliaji wa masomo haya, ndio mwisho wa kipindi cha kesha la asubuhi siku ya leo. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe nawe sasa na hata milele. Amina.